Abir. Here in front of you is a pupil from Kamoor. Here in front of you is Ali Ahmed Sheikh from Kamoor Primary School. Ready to present an English poem entitled. Yes, after 50 years of independence, Northeastern was totally cut off from the country, Moso Mandera County, the farthest end of Kenya, which borders Somalia to the east and Ethiopia to the north. Here came the fruit of independence. Other parts of Kenya attained quality education, infrastructure, food, hospitals, and safe drinking water. While the pastoralists remain marginalized, to mention, but a few leaders came and go. Decades after decades, without any tangible development, we still remain poor. Have a glance at the road network, schools, health institutions. Are they worthy? Are we enjoying the fruit of independence? There and then comes the new constitution, devolution. We ask to govern ourselves. Time has come. We have no one to blame. The ball is in our court. Let us raise up, put hands together to curb poverty and hunger. Our youthful, able governor, raise and rescue us from poverty, insecurity, and tribalism. Take us to greater heights of prosperity. Bring us at par with other Kenyans. Thank you. Yeah!
tayari kuwakaribia. Shairi lenye mada maneno mbaya hatimaye imefika siku njema tuliyongojea, waziwazi tunatambua mema matokeo, waliofunza kuwapongeza, wasiofunza moyo kuwatia. Maneno mbaya tutafika alihawa akiwa na hora. Mapya madarasa bila shaka tumejengwa, chini tena hatukai, madawati tumepokea, usafiri na usiseme, makazi tumepewa. Ongera Aliroba, kazi yako yanaonekana, walimu wengi tuwajivunia, wachekechea hadi masekondari, uhaba umepungua, masomo nayo kimeimarika. Kuomba kazi si mwingine, gavana wetu ndiye nahodha. Mandera mbali tutafika, Aliroba ndiye nahodha. Sekta ya afya imeimarika, huduma bora zitalewa, barabara nyingi zimetengenezwa, hata lami kuwekwa. Usiku wote umemulika, mwangaza kote kote. Mandera mbali tutafika, Aliroba akiwe nahodha. Ongera Rais Kenyatta kwa kazi njema uliyofanya. Ongera gavana wa Mandera kwa kazi njema uliyofanya. Asanteni. Siku ya leo ni siku ya jamhuri, shangwele shangwele leo tunafura. Mapo fire, mapo fire.